Vipi dada? Safi. Wema? Usiondoke subiri. Vipi dada wangu, mbona una mapepe? Mna mimi kuna sema nataka niende sasa. Hebu kwanza nataka nikaepo pikipiki, umsikie. Mchukue huko kwanza udogo. Sikii vipi sasa? Yaani kushika mimi nakuja sasa hivi. Alafu? Mimi na pikipiki hapo nakuja umsikie, umsikie. Mbona simu? Wewe dada unanikuta hapa hapa, si ndio? Si hapo hapo simu. Haya, sio mbaya, fanya haraka dadangu Mtoto mzuri hapo. Huu mtoto wake hao? Dada mrembo vile jamani. Hai. Subiri hapa. Sasa nikapata vinamba nikapata mwanamke wa bure bure. Toto. Mambo. Jiji toto juri. Juri toto juri. Matakuja eh? Pole, mama kifua. Sasa pikipiki yetu inaenda kuchukulia wapi? Narudi. Sasa mbona narudi udada vipi? Wewe kwenu wapi? Mama yangu ndo mambo yenyewe sasa ndo wale kuanza kulia. Mama yake ndo hivyo. Sasa mimi nafanyaje? Usilie basi. Basi nyamaza eh. Basi. Sasa hizi ndani. Kwema eh? Kwema. Samani. Ana misi mwenyeji maeno wae. Etu sikuyo mtoto mna mfamu mama aki. Taka. Shukuru jamani. Asante. Ashukuru. Samani, dadangu. Ya, samani. Kwema, eh? Samani, mimi na mtihani kidogo hapo umenikumba dadangu, muda si mrefu. Sasa naangaika, afu mimi kumgeni sio mwenyeji sana katika mtaa. Eleza shida yako mama. Sawa, acha nitumieleze shida yangu. Una mtoto unamfahamu? Kwanza nakupa pole. Yaani nakupa pole, umeelewa? Yaani huyo mama yake yeye yule Maya. Maya mara nane somjua mtaoni. Maya amna mtoto mjua anapokuambia. Maya kila mwanaume wake. Umeelewa? Yale hapo kaka umeingia mtungu wa kibongo. Amna mtoto mjua Maya mtaoni. Maya malaya, Maya amechafua kokote. Maya somze, sio kijana, sio mtoto yeye wa kwake. Sasa nakwambia hivi. Kwanza wewe mtoto ulimpataje? Mimi yani nisikilize vile. Mimi hapa. Kipindi natoka hivi. Nikakutana naye pale huyo mdada. Umeona? Kanaambia hivi, mshike mtoto wangu mara moja. Mimi nikamshika huyo mtoto. Unaona? Baada ya kumshika huyo mtoto, kanaambia mimi nakukuta na kuchukua mara moja. Mpaka sasa hivi nakwambia aje kuja kumchukua mtoto wake. Ndio naangaika hivi njiani sima huko kote mimi nika sijampata. Basi nakuomba kitu kimoja dadangu. Mchukue huyo mtoto. Ukikutana naye, mkabidhi. Mimi siwezi afu niko naenda kazini. Mtu wenyewe nimeajiriwa na muhindi dadangu. Chakosa kibarua. Wewe mzima kichwani. Yaani mimi unipe huyo mtoto nizule naye. Mimi unajua mimi naenda wapi? Wewe mimi niache mambo yangu, shughuli zangu nimchukue mtoto. Babu kumlazi. Kitumba si andazi. Naomba upite huko utamwona mama yako. Wewe dada. Acha na mimi. Wewe dada. Mimi jamani nitafanya nini? Sasa mtoto mimi nampeleka wapi? Eh? Yaani mimi mtoto nampeleka wapi? Mimi kusubajui mimi kumbeni. Mimi na mbele mimi mtoto.
Mimi namtafuta sehemu kwenye lango la mtu, mimi namtabwaga. Sasa mimi kakala mtoto wa mtu hivi.